Msanii Harmonize ameamua kufunguka baada ya kile ambacho tumekiona kupitia mtandao mbalimbali ikiwepo Instagram, kile ambacho kinaonyesha kwamba Harmonize anadaiwa deni la shilingi milioni 103 laki moja 85,755 na benki ya CRDB, moja kati ya taarifa ambayo imekuwa kubwa sana. Sasa Harmonize ameweza kuongelea hili swala ambalo kwa ufupi zaidi naweza nikakueleza kile ambacho wengi wamekuwa kikizungumza. Harmonize ameshindwa kulipa kikamilifu mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 103 alizokopa katika benki ya CRDB mwaka 2019. Tunakumbuka kipindi hiko ni kipindi gani, pia Harmonize alikuwa anapitia mambo mengi sana wakati ametoka WCB, na tunakumbuka pia alipata baadhi ya pesa kutoka CRDB ili kuweza kukamilisha ile milioni 105 kama sio 106 ambazo Wasafi walikuwa wanazitaka kwa ajili ya kuterminate ule mkataba wake. Hasa mkopo huo ulikuwa na riba ya 18%, na mkopo huo ulielezwa na msanii huyo kama uwekezaji kwenye shughuli zake za kimuziki, ikiwemo studio ya kisasa ya uzalishaji wa muziki na video. Yani hapa tu nikufafanulie ni kwamba Harmonize alikopa pesa hizo na lengo la kukopa ni kwa ajili ya kuwekeza kwenye studio na studio ya kisasa, lakini pia uzalishaji wa muziki na video. Yani katika kazi yake, yani kipengele cha kukopa kilikuwa kina mfanya Harmonize aweke kwamba anakopa kwa sababu moja, mbili, tatu ambazo zimeelezwa hapo, ikiwemo studio ya kisasa lakini pia uzalishaji wa muziki na video. Anasema kwamba mkopo huo ulikuwa unatakiwa kulipwa ndani ya miezi 36 ndani ya hiyo miaka mitatu ambapo Harmonize alitoka, yani toka 2019 miaka mitatu sasa hapo ndio inatakiwa kulipa deni hilo la milioni 103, na ulikuwa mkopo wa awamu mbili. Ya kwanza ilikuwa ikiwa milioni 100, kisha awamu ya pili milioni 200, ambazo awamu zote alipewa na benki hiyo mwaka huo huo, yani mwaka 2019. Moja ya makubaliano ilikuwepo Harmonize kufungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo, kisha kuiweka milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara. Takwa hilo pamoja na mengine ikiwemo marejesho ya mkopo kwa kila mwezi yalishindwa kufikiwa na Harmonize. Baada ya usumbufu uliopitiliza wa ulipaji wa mkopo huo kutoka kwa Harmonize, benki ya CRDB walifikia uamuzi wa kwenda mahakamani. Uamuzi huo ambao mahakama ilitoa wito mara kadha kwa Harmonize, lakini Harmonize hakufika mahakamani, na hata mahakama ilipomuomba kutoa maelezo, yani written statement of defense, hakufanya hivyo. CRDB waliendelea kumkumbusha Harmonize kulipa mkopo kila mara na kila njia, hadi zikiwemo jumbe za WhatsApp. Mwanzoni mwa mwaka 2022 aliandika barua kwenda tawi la benki hiyo iliyopo Mlimani City akiomba kulipa marejesho kwa kiasi cha milioni 3.3, yani milioni 3,300,000 milioni badala ya utaratibu uliokuwa umewekwa, yani milioni 10,800,000 kila mwezi. Wakati huo deni la mkopo lilikuwa limeshafikia milioni 109,731,733.46. CRDB walikubali ombi lake hilo, ila akitakiwa kulipa milioni 3,900,000 badala ya milioni 3,300,000. Sasa hizo alikuwa ameomba Harmonize. Harmonize alifanikiwa kupunguza deni hadi kufikia kiasi cha milioni 103 185,755. Baada ya hapo hakulipa tena hadi kufikia hukumu iliyotolewa hapa ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 8 2024, ambapo msanii huyo ametakiwa kulipa kiasi chote kilichobakia, yani milioni 103,185,755 katika mkopo huo, gharama za kesi na fidia ya milioni 10 na nyingine zo kama mahakama
ilivyoona. Wow. Ni kesi kweli. Ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana na mimi nimeiona kupitia mitandao ya kijamii, lakini Harmonize muda mchache baada ya kusambaa kwa hizo taarifa za yeye kudaiwa kwamba kesi yake ameshindwa kesi, kwa hiyo anatakiwa kulipa kiasi hicho cha pesa, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema tu kwamba we have been working alhamdulillah. Ni kama anawaambia bana, sisi kweli tulikuwa tunafanya kazi, na ni kama anawashukuru hivi benki ya CRDB. Na moja kati ya taarifa ambazo mimi nilikuwa nazipata za chini chini ni kwamba moja kati ya benki ambayo ilimsaidia pia Harmonize kumalizana kama nilivyokuambia hapo mwanzoni ni CRDB, waliweza kuweka